Kama mnavyofahamu, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2024 tutakuwa na shughuli kubwa ya maandamano ambayo yatahitimishwa na kufanywa kwa mkutano mkubwa kabisa katika uwanja huu wa Furahisha, mahala ambapo tunaongelea. Na leo asubuhi tumekuja kukagua uwanja uko sawa na tumefanya setup ya namna gani mkutano wetu utafanyika. Lakini tayari tumeshakamilisha taratibu za kisheria kwa maana ya kupata eneo la kufanyia mkutano, na tutafanya hapa Furahisha. Tumeshapeleka taarifa kwa jeshi la polisi kwa kuonesha njia ambazo tutatumia. Tutatumia njia kubwa tatu: njia ya Nyerere Road ambayo itatoka Igoma mpaka Garden Hall pale na kumalizika Furahisha, na njia ya pili itakuwa Buhongwa, itatumika Buhongwa mpaka uwanja wa Furahisha, na njia ya tatu itatoka Ilemela kanisani kuja Furahisha. Kwa ujumla masuala ya kisheria tumeshamaliza, taarifa ziko polisi na halmashauri wameshapokea na tumeshalipia uwanja wetu. Kwa ujumla maandalizi kwa kweli yako 90%. Tayari tumeshaanza kutangaza maandamano yetu ya amani. Maandamano yetu ataongozwa na viongozi wa chama, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu, katibu mkuu na viongozi wengine wengi wa chama waandamizi. Lakini pia kuna watu ambao si wanachama wamesha confirm kwamba watashiriki, akiwemo Dr. Shira ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wetu wa chama, na yeye amesema atashiriki kwenye maandamano haya. Wakili Mwambukusi wengi mnamfahamu, na yeye atakuwepo. Mdude atakuwepo, Askofu Mwana Mapinduzi atakuwepo, na viongozi wengi watakuja. Tunaendelea kuwapokea na tutaendelea kuwajulisha wageni wetu ambao watafika kadri mtu unavyokuja na kadri watakavyokuwa wanatoa taarifa za ushiriki wao. Kuhusu msiba, tumeupokea kwa huzuni. Alikuwa ni mzee wetu ambaye kwa kweli tumefanya naye kazi, na tunaomboleza. Lakini kama unavyofahamu, tutaomboleza huko tukiendelea na majukumu ya ujenzi wa chama. Na mkumbuke, yeye alikuwa ni mwanademokrasia mkubwa sana, na ndio maana aliamua kuopti kuja Chadema akiamini kwamba vyama vya upinzani vinaweza kuliongoza hili taifa. Na kwa sababu hiyo basi tutaendelea kumuenzi huko tukimarisha demokrasia tarehe 15. Lengo kubwa la mambo ambayo tunayafanya, ajenda zetu zinalenga kwenye demokrasia. Tunataka Watanzania wawe na uhuru na haki ya kuamua juu ya mustakabali wa taifa lao. Waisimamie serikali, wasimamie rasilimali zao, na ndio maana tunapigania sana hoja ya ugumu wa maisha, hoja ya katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itawaruhusu Watanzania wapate viongozi ambao wanawataka wao, na si viongozi kuamuliwa ama kuchaguliwa ama kuteuliwa na vyombo fulani fulani hivi. Kwa Watanzania wanataka demokrasia, na siku hiyo tutaitumia kama siku ya kuitangaza demokrasia, siku ya kupigania haki zetu, na ni vuguvugu la kudai haki za Watanzania ambalo kwa kweli halina kikomo hadi madai yetu yatekelezwe.